Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo la Ghassani, karibu kwenye gumzo hili maalum. Leo tunazungumza na makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, UPA Tanzania Bara, Bwana Isaac Mchinjita. Hii ni baada ya chama hicho kukutana na kamati kuu maalum jijini Dar es Salaam na kutoa tamko lake jana, ambapo ilitoa tamko hilo tarehe 4 Mei mwaka 2026. Bwana Mchinjita, pole sana kwanza kwa kutafuta ukiwa katika hali ya pilika zako za safari na masuala kama hayo, lakini pia nakushukuru kwamba umepata wasaa katikati ya ratiba yako kuungana na sisi. Asante sana. Asante sana. Asante na nashukuru. Ni fursa muhimu pia kupata nafasi ya kuzungumza na jamii kwenye mambo muhimu ya kitaifa. Naam, mahususi kabisa alivyosema, tumekutafuta kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa tamko la chama chako ambalo mmelitoa kufuatia kikao chenu ambacho kilikuwa Dar es Salaam. Kwa hivyo bila kupoteza muda, tupe kwanza mukhtasari wa maazimio ya kikao chenu. Kipi mlikuwa mmekijadili na kile ambacho mlikuwa mmekiamua? Asante sana. Sisi kwanza tumefanya jitihada za kujaribu kuichambua ripoti ya Jaji Chande. Unafahamu kwamba ripoti hii sisi tulikataa tume ya Jaji Chande, kwamba ni tume iliyojengwa katika misingi ambayo haitoipa uhuru wa kulitazama jambo lililotokea, tukio la tarehe 29 kama tukio kubwa ambalo linapaswa kujengewa misingi ya kutotokea tena kwenye nchi yetu. Na sababu ni moja tu, kwamba ndani ya ripoti ya tume hiyo kwanza inaundwa na watu ambao wanapaswa kuchunguzwa. Tuna wajumbe ndani ya tume ambao walipaswa kuwa ni sehemu ya watu watakaohojiwa, lakini wao wakaja kama watu wanaohoji. Mtu kama aliyekuwa waziri wa ulinzi Dr. Stegmana Tax, majeshi ya ulinzi alishiriki kwenye matukio ya tarehe 29. Kwa hiyo yeye kama responsible leader alipaswa kuwa ni sehemu ya watakaohojiwa. Lakini pia tuna mtu kama IGP Mwema, ni mstaafu wa jeshi la polisi, ambaye ungetegemea au ni sehemu ya watu ambao wangeweza kuwa consulted ili kuona mapungufu yapi hapo kwenye jeshi la polisi, kiasi cha kwamba hawawezi kutumia njia nyingine kukabiliana na maandamano na mambo kama haya. Kwa hiyo tuliainisha sababu kadhaa za kukataa, mojawapo ikiwa ni hizi ambazo tumezitaja. Kwamba tume hii kwa muktasari tunaiona kama ni tume iliyoandaliwa ili kuja kuwasafisha wale ambao wameshiriki kwenye haya mauaji. Na baada ya hapo, baada ya kuona yale ambayo yametokea, sisi tulisema tunataka mambo kadhaa yafanyike. Kwanza kuna hatua za dharura ambazo zinapaswa kuchukuliwa, na katika hatua hizo za dharura tulisema moja ni kuwepo kwa uchunguzi huru wa jumuiya za kimataifa kama Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika au SADC. Na tulijenga hoja kwamba jambo hili si geni, na jumuiya hizi kujiunga kwake au kutaka tume zitoke kwenye jumuiya hizi haina maana ya Tanzania kupokwa sehemu ya mamlaka yake kama taifa, bali hizi ni jumuiya ambazo Tanzania ni mwanachama, na moja kati ya wajibu wake ni kulinda haki za binadamu. Na Tanzania yenyewe imeshiriki mara kadhaa kwenye misheni zilizoandaliwa na jumuiya hizi kutafuta suluhu au amani kwenye mataifa mengine. Kenya tumefanya hivyo mwaka 2007 walipoingia kwenye matatizo makubwa. Rais Mkapa alikuwa ni moja kati ya wajumbe, lakini hata rais mwenyewe aliyekuwa madarakani wakati ule, Rais Kikwete, alishiriki. Lakini tulifanya hivyo pia Zimbabwe, Tanzania ilipeleka ujumbe. Tumefanya hivyo pia Kongo mara kadhaa, lakini tumefanya hivyo pia Sudani Kusini. Kwa hiyo kwa maana ya Sudani wakati ule kabla ya taifa alijigawanywa na kupata Sudani ya Kusini. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kawaida kwa maoni yetu, na mtu yote mwenye nia njema angeweza kuona upo umuhimu mkubwa wa kuwepo tume hiyo huru, na hii itatusaidia kwanza kupata ukweli, kwa sababu ukweli usipofahamika hakutojengwa misingi imara ya uwajibikaji. Na kile ambacho rais amekitaka kwa jambo hili lisitokee tena, haliwezi kutotokea tena kama wahusika hawatobeba gharama ya mapungufu yaliyojitokeza mpaka jambo hili likatokea. Lakini kabla hatujakwenda mbele kuingia yale ambayo umeshaanza kuzungumza ambayo mmeyapendekeza katika tamko lenu kama chama cha upinzani, turudi katika sababu za kuikataa ripoti yenyewe kama mlivyoikataa tume yenyewe. Na kusudia kusema kwamba ni kweli kwamba tangu mwanzo mlikataa hata kujitokeza mbele ya tume. Nakumbuka mgombea wenu rais alipoitwa kwenye tume
hakwenda, au kama alikwenda kutoa tamko lake kwamba si wakubalini nyinyi kwamba ni tume halali. Mwingine angejiuliza kwamba kama mmeikataa tume, sasa kwa nini msiachane nayo, tuna ripoti yake isiwe na umuhimu, kwa sababu tangu mwanzo mlishaitia tume yenyewe kasoro kwamba haikubaliki. Sasa kuitisha kikao kizima cha kamati kuu maalum ya chama kukutana Dar es Salaam wa siku nzima kuzungumza kitu ambacho tayari tangu mwanzo mshaikataa, mlikuwa mna mwaga maji kwenye bahari, anasema. Asante sana, swali zuri ambalo umeniuliza. Ukweli ni kwamba kama ambavyo umerejea, tume hii sisi tuliikataa na tulisusia hata kwenda kushiriki, lakini rais wa nchi akiita machinery zote za serikali alijenga uelekeo wa kwamba sasa kutoka hapa kwenda mbele rejea yetu itakuwa ni tume ile ambayo amepokea ripoti yake, na kwamba sasa ataifanyia kazi. Ilikuwa ni swala la dharura kwamba nchi itaingizwa tena kwenye tatizo kama lililopita, na ni muhimu kuweka record kuwa sisi tunaona mambo haya sio sawasawa, na kuanza kuonesha mambo ambayo critical yangepaswa kumwalati yeye mwenyewe rais kwamba kama tume inakuja na ripoti ya namna hii inamsaidia nini yeye kama rais, na serikali inawezaje kwenda mbele. Kwa ni jambo ambalo tuliona linakuja kujenga msingi ambao kwa namna moja au nyingine unaweza ukatupelekea kwenye mauaji mengine, kwa sababu pale ambapo unakataa ukweli na gharama ya kuficha ukweli ambao nyuma ya huo ukweli kuna mauaji yaliyofanyika makubwa kama haya, nyuma ya huo ukweli kuna majeraha, watu wamejeruhiwa kwa kiwango kikubwa, tafsiri yake ni kwamba baada ya hapo gharama ya kuficha matukio haya itakuwa ni mauaji mengine. Kila ambaye atataka kuibua masuala yanayohusika na mauaji yaliyotokea mwaka 2025 Oktoba 29 atakuwa adui, na kila watu watakapokuwa wanatafuta haki za ndugu zao ambazo hazikutafutiwa suluhisho itakuwa ni tatizo jingine. Kwa hiyo nchi ingeweza kuingia kwenye tatizo kubwa zaidi, na sisi tulikuwa tunataka tuweke rekodi pia kwamba mambo ya namna hii mwaka 2020 Zanzibar kulifanyika mauaji ya watu zaidi ya 20, watu 21 waliuawa na watu wengi, majeraha yakawepo, watu kina mama wamebakwa. Kumekuwa na matukio mengi ambayo tuna watu majeruhi kadhaa ambao wapo Zanzibar na watu waliouawa. Pale ambapo mnakuwa hamna tume ambayo imefanyia kazi jambo hilo kwa uhalisia, maana yake amjijengei misingi ya kutoka hapo mlipo kwenda mbele. Kwa ile essence kwamba nchi sasa inataka kuongozwa kutumia rejea ya hiki kilichofanywa na tume kuwa ndio namna ya kutafuta suluhisho ya kwenda mbele, ilikuwa ni jambo ambalo kwa dharura tulazimika kukutana na kuweka wazi kwamba jambo hilo linafanywa katika njia isiyokuwa sawa sawa na itatuingiza kwenye matatizo makubwa zaidi. Ndio maana tulijaribu kuonesha pia maeneo gani ambayo tume mtu yoyote ambaye angeweza kupitia ile tume angeweza kuyaona. Kwa mfano, tume inataja watu waliouawa kuwa ni zaidi ya 518 na watu waliojeruhiwa kuwa ni zaidi ya 2390. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukisema zaidi, kuna takwimu nyingi. UN walikadiria zaidi ya watu 700 wameuawa. Wako watu waliosema ni zaidi ya watu 2000 na wako watu wanaosema 10,000. Mzee Warioba alisema kwamba watu waliouawa kwenye matukio haya ni wengi zaidi kuliko wale waliouawa kwenye vita ya Kagera. Kwa vyote vile hii ina signal kwamba tulikuwa na tatizo kubwa ambalo halihitaji suluhisho la ujanja. Tunahitaji kutafuta ukweli na uhalisia. Sasa wewe unakuja na taarifa watu 518 wameuawa. Kwanza ni tukio ambalo tangu tupate uhuru, ukiondoa labda matukio ya vita ya Kagera, hatukuwahi kuwa na tukio lenye uzito wa namna hii, kwamba idadi kubwa ya watu wameuawa kwa kiwango hicho. Watu zaidi ya 2390 wamepigwa risasi. Halafu unakuja na ripoti ambayo haionyeshi nani sasa kapiga risasi, na ripoti kwa sehemu kubwa ina waaccuse wale waliopigwa risasi, ina waaccuse wale waliouawa, kwa sababu tume inaona silaha zilizobebwa na waandamanaji ambao wamepigwa risasi, wamejeruhiwa, wengine wameuawa. Tume inaona waandamanaji wakifanya vurugu badala ya maandamano, lakini tume haioni ni nani aloshika bunduki kukabiliana na waandamanaji au watia fujo. Tume haioni madhara ya hizo bunduki zilizoshikwa, na kama kulikuwa na jitihada za kutumia njia za kawaida za kuzuia ghasia. Kulikuwa na wakati mabomu ya machozi yalitumika na baadaye yakashindwa kuzuia vurugu, na kwa hiyo ikalazimika kutumia risasi. Kulikuwa na wakati pengine risasi za plastiki zilitumika na ikaonekana bado vurugu haziwezi kuzuiwa. Unachokiona kwenye matukio haya ni kwamba tangu dakika ya kwanza
majeshi yalitumia risasi za moto. Kwa hiyo oda ya kwanza iliyotokea baada ya tukio hili ilikuwa ni mauaji, na hili ni jambo ambalo lazima liwekwe vizuri kwenye kumbukumbu na liweze kujenga misingi mizuri ya uwajibikaji. Na tulikuwa tumekumbusha kwamba Rais Samia Suluhu Hassan kama amiri jeshi mkuu aliwahi kuongea na majeshi na mwaka 2025 na akayaambia kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi, na kwa hiyo majeshi yakae kwenye tahadhari kuhakikisha kwamba tunapita salama kwenye uchaguzi. Sisi tulitoa tahadhari kwamba uhusishwaji wa majeshi kwenye mazingira ya uchaguzi unaweza kuwa na madhara makubwa, lakini maana yake walipewa tahadhari kwamba wajiandae kukabiliana na aina yoyote ile ya vurugu ili nchi ibaki salama. Sasa katika kipindi hicho ambacho majeshi yote kwa maana jeshi la polisi, usalama wa taifa, jeshi la wananchi walikuwa wako kwenye tahadhari walioelekezwa na mkuu wao kwa maana ya amiri jeshi mkuu. Katika kipindi hicho tume inasema kulikuwa na watu porini wanafanya mazoezi ya kivita kujiandaa na Oktoba 2029. Hapo unaweza kuona uzembe wa moja kwa moja kwamba kama majeshi yetu yalikuwa kwenye kipindi cha kuchukua tahadhari, alafu kuna watu wanafanya mazoezi misituni, alafu hakuna jeshi lolote linaloona na kudhibiti. Hili ni jambo linalozusha maswali makubwa juu ya usalama wa nchi yetu. Lakini pili, ripoti yao inasema kuna watu walikuwa wanafanya mazoezi hayo mita 10 kutoka vituo vya polisi. Sasa kama watu wanaweza kufanya mazoezi ya jambo ambalo litapelekea mauaji makubwa kama haya mita 10 kutoka kituo cha polisi, unaweza kujiuliza una jeshi la polisi la namna gani ambalo lilishindwa kuona jambo la namna hiyo. Na kwa hiyo unajiuliza swali, kwa nini IGP bado yupo? Kwa nini CDF mkuu wa majeshi bado yupo madarakani? Kwa nini DJIS mkuu wa usalama wa taifa bado yupo madarakani? Watu hawa ambao wameshindwa kutimiza wajibu huu, na tume imekuja na hizo facts. Kwa sisi tunasema kwamba ni lazima kuwe na tume ambayo itareveal haya mambo na kujenga misingi mizuri ya uwajibikaji. Tuna kamati za ulinzi na usalama za mikoa ambazo zinahusishwa na wakuu wa mikoa na kule kwenye wilaya wakuu wa wilaya, RPC, DSO, RSO. Hawa ndio walikuwa wakuu wa kamati za ulinzi na usalama, na tume inasema mikoa 11 haya mafunzo yalikuwa yanafanyika. Mikoa 11 hayo uratibu wa hizo fujo ulifanyika. Unajiuliza kwa nini hakuna uwajibikaji? Kama tuna wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa ambao katika maeneo yao mafunzo ya kufanya fujo na kufanya uvamizi wa kijeshi yalifanyika, na kisha yote haya yakatokea, unajiuliza ni kwa nini hakuna mtu ambaye anastahili kuwajibika? Lakini yako masuala muhimu ambayo hayakujibiwa na tume hii, kwamba watu hawakuuawa. Matukio ya mauaji hayakufanyika tu kwenye maeneo hayo ambayo yanaitwa na fujo. Watu wameuawa majumbani kwao. Kuna scenario nyingi watu wameuawa majumbani. Lakini sisi ACT Wazalendo kwa mfano kwenye ofisi yetu makao makuu, risasi zimepigwa kwenye ofisi yetu. Na tuna matundu ya risasi mpaka leo. Hakukuwa na anayeandamana pale. Kulikuwa na vijana tu waliopo kwenye ofisi ya makao makuu wakicoordinate taarifa za uchaguzi. Kumbuka tukio siku ilikuwa ni siku ya uchaguzi. Walipoona kuna nje kuna heka za askari, watu wanauawa, walipokuwa wanajaribu kutaka kuchukua matukio ili kuweka record, wakashambuliwa kwa risasi. Mashambuliwa kwa risasi ni bahati njema tu kwamba wenyewe risasi hazikuwapata wao, zikapiga majengo yetu. Kwa jengo letu la ofisi lilipigwa risasi, nyumba ya jirani karibu na jengo letu pia risasi zilipigwa. Sasa maana ilikuwa ni mvua ya risasi inanyesha bila kujali kwamba uelekeo ni upi. Ni kama order tu kwamba sasa risasi zinaweza kutumika na malengo yalikuwa hayapimiki. Sema vizuri umelifanua hili kwamba ripoti inataja kuwepo kwa maandalizi ya kufanyika vurugu na bila shaka ambazo zimepelekea mauaji hayo, vurugu zenyewe, na hata kuwepo kwa makambi na kuwepo kwa watu wamepatishwa ndani ya nchi ya kufanya masala hayo. Lakini ambalo mtazamaji wetu angepaswa kulijua pia, na hili pengine katika maoni yako, kwamba mara kadhaa huko nyuma nyinyi wapinzani mlipokuwa mnataka kufanya matukio yenu ya kawaida ya kisiasa, maandamano, mikutano, mikusanyiko, ziara kadhalika, mmekuwa mkizuiwa mkiambiwa kwamba ripoti za intelijensia zinaonyesha kwamba kuna uwezekano wa kufanyika vurugu, kwa hivyo hamruhusiwi kufanya kwa sababu tayari jeshi la polisi kwa sababu ya umakini wake ulionao wa kuchunguza kila detail ya ripoti zinajua kwamba
wiki ijayo kutakuwa na tukio baya, mfano kusini huko Mtwara, au kutakuwa na Yeah. tukio baya Dar es Salaam. Kwa hivyo inabidi wazuie hawa wasiingie mitaani, wasifanye ziara, kwa sababu wakifanya hivyo wanaweza Naam. kuhatarisha maisha yao na maisha ya wengine. Imekuwaje kwamba matukio makubwa kama haya ambayo yanasababisha mauaji ya watu wengi yametayarishwa, yamepangwa, yameratibiwa, yamefanyiwa mazoezi, na bado intelijensia ile ile ambayo inazuia mikutano ya nyinyi wanasiasa haikuweza kufanya kazi? Ningependa maoni yako kuhusu jambo hili. Yeah, na ndio maswali makubwa ambayo yanaibuka kwamba jeshi la polisi ambalo lina wajibu wa kulinda usalama wa raia lilishindwaje kugundua nini ambacho kinaendelea. Maoni yetu ni kwamba haya matukio, ukituuliza sisi kama kamati kuu, tulichokiona ni kuwa haya ni mambo ambayo yaliandaliwa, yaani majeshi yalijiandaa kufanya mauaji, kwa sababu haya maelezo yanayotolewa yangeweza kuwa ni maelezo yanayoandaa majeshi kukabiliana na hawa watu ambao pengine wanataka kuleta hizo fujo. Lakini mwanzoni kabisa mwa taarifa ya tume ilikuwa inaeleza vyanzo vilivyopelekea watu kupata hasira na kuhamasika kujitokeza na kupingana na kile kilichokuwa kinaendelea tarehe 29 Oktoba. Sasa unajiuliza jeshi letu lilikuwaje limeshindwa kuelewa hiyo? Lakini yeyote ambaye alikuwepo hapa Tanzania alikuwa anaona mijadala iliyokuwepo mikali kwenye social media juu ya mwelekeo wa kuelekea uchaguzi na kwamba watu wangeweza kuandamana. Unajiuliza ilikuwaje jeshi la polisi alikuweza kuona haya yote na kuchukua hatua? Kwa picha unayopata ni kwamba majeshi yetu yamegeuzwa kuwa taasisi za kisiasa. Taarifa zake zinaposema kwamba wana taarifa za kiintelijensia ili vyama vya siasa visifanye shughuli zake za kisiasa, msingi wa nyuma ya taarifa hizo ni kuwa hawataki hizo shughuli za vyama vya siasa zifanyike, na wala si taarifa sahihi za kwamba kuna taarifa za kiintelijensia ambazo zinaonesha kwamba vurugu zitatokea. Kwa sababu mara zote hata baada ya kutoa taarifa kwamba kuna taarifa za kiintelijensia kwamba vurugu zitatokea, hawajaonekana mtu yeyote aliyokamatwa au aliyehojiwa ambaye alikuwa nyuma ya kile ambacho ndio kimepelekea jeshi lione kwamba shughuli hizo zisiweze kufanyika. Kwa hiyo hili linatupa picha kwamba kuna changamoto kubwa sana ya kuviingiza vyombo vya ulinzi na usalama kwenye masuala ya kisiasa, na matokeo yake katika nyakati za uchaguzi kama zile, concentration ya majeshi yetu inakuwa ni kwa namna gani wale walioko madarakani watarudi madarakani kwa gharama yoyote ile. Na kwa hiyo panic ambayo majeshi yanapata pale ambapo resistance inatokea inafanana kabisa na panic ambayo taasisi za kisiasa zinapata. Ndio maana wanakuja na reaction ambayo baadaye hakuna mtu anaweza kuielezea kwamba kwa nini umelazimika kuua, kwa nini umelazimika kupiga risasi za moto, na kwa nini hukutumia njia nyingine za kawaida za kukabiliana na masuala haya ambayo mnayaita ya vurugu na fujo zilizojitokeza. Kwa hiyo hiki ninachoweza kusema kwa ujumla ni kwamba tuna tatizo kubwa sana la majeshi yetu kutumika kisiasa kwa kiwango ambacho mara kadhaa imekuwa yakitoa taarifa ambazo in favor, yani taarifa zote ambazo zimetolewa, sisi vyama vya upinzani ukiondoa labda chama chetu ACT Wazalendo ambao tuna makamu wa kwanza wa rais katika kipindi kilichopita, maana vyama vingine vyote hatuna viongozi wengine wakubwa wa serikali. Lakini watendaji wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ina viongozi wao, ndio wanaunda serikali, wana mawaziri wakuu, haijawahi hata mara moja kutolewa taarifa kwamba taarifa za kiintelijensia zinaonesha kwamba si salama waziri mkuu kwenda kufanya mkutano wake sehemu fulani kwa sababu kunaonekana kuna watu watafanya fujo. Lakini tu inaonekana Mchinjita, makamu mwenyekiti ambaye si kiongozi wa serikali, na unajiuliza hilo kundi la watu wanataka kumfanyia fujo wana interest gani? Na polisi wanaona kitisho ni kikubwa na njia bora ya kumlinda asifanye mkutano au maandamano yasifanyike. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba picha halisi ni kuwa majeshi yetu yamejiingiza kwenye masuala ya kisiasa kwa kiwango ambacho sasa yanashindwa kabisa kusimamia weledi katika utekelezaji wa majukumu yake. Jambo jingine, asante makamu mwenyekiti. Jambo jingine ambalo pia umelitaja na nataka pia ufafanuzi wako, umesema kwamba tume imetaja vyanzo, maki licha ya kwamba mnaikataa ripoti yake, lakini mnaichambua na mnaona kwamba kuna mambo ambayo ndani yake mnaweza kuyadadavua na kudhani kwamba yanaweza kuwa na, manake husema Waswahili, kisichofaa kwa yote hakitupi mote. Mmeona kwamba kuna vyanzo ambavyo vinatajwa na tume, na mnadhani kwamba ni vyanzo ambavyo pengine vinaweza kuwa ndio msingi zaidi. Tume imetaja kitu vyanzo, halafu ambavyo ndio vyanzo au sababu, halafu ikitaja vichocheo. Vyanzo vivitaja miongoni mwao wametaja kuhusu ukosefu wa haki katika nchi, masuala ya utekaji,
kunyamaziwa kwa muda mrefu, masuala ya tume ya uchaguzi, kutokuwa na watu kwenye mati ya uchaguzi, mfumo wenyewe wa uchaguzi kwa ujumla, masuala ya kodi na tozo zilizopindukia mipaka, ukosefu wa ajira na kiburi cha viongozi wa serikali hasa katika ngazi za chini na kadha wa kadha. Na vote hivi vimetajwa kwamba ni sababu ambazo zinaweza kutajwa kwamba ndio kimesababisha vichocheo ambavyo baadaye kwamba vimefanyika hayo. Sasa nataka kujua kwamba angalau katika hizi sababu ambazo zimetajwa ambazo tumesema kwamba zimesababisha yatokezee hayo, kwenu nyinyi mna kauli gani? Maana nimeona katika miongoni mwa ambao mmeyataja ni kwamba tume imepuuzia sababu halisi, miongoni mwao ni mfumo wa uchaguzi. Naam, nashukuru sana. Ni kweli kwamba kwenye eneo aliyotaja vyanzo tume wametaja mambo ambayo basically ndiyo yanayolalamikiwa kwenye nchi, na ukiangalia uzito wa hivyo vyanzo unajiuliza kwa nini walidhani vyanzo pekee vile visingeweza kuwachochea watu kuspark kufika mahala wa riot, kwa sababu wananchi wanapoteza haki yao ya kuchagua viongozi katika taifa lao, na tume kama wange concentrate kwenye hilo eneo wangeweza kuona kwamba msingi wa hili ni kuanzia uchaguzi wa mwaka 2019, uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi wa mwaka 2024, na kwamba tumekwenda kwenye uchaguzi wa 2025. Jambo hili likiligawa taifa kwenye makundi mawili. Kundi moja likiona kwamba kushiriki uchaguzi ni kama dhihaka. Tunakwenda kwenye uchaguzi ambao vyombo vya ulinzi na usalama ndio vinaamua nani atakuwa kiongozi. Kwa hiyo taifa liligawanyika kwenye makundi mawili, na huwezi kuignore serikali lazimika kumkamata Tundu Lissu kwa sababu Tundu Lissu alikuwa ana advocacy kwamba tunachokwenda kwenye uchaguzi uchaguzi huu una matatizo mengi, tunahitaji reforms na vitu vya namna hiyo. Serikali ikaona anahamasisha watu na watu wanamuunga mkono, wanamuelewa, baadaye ya kusikiliza hoja zake wakamkamata, wakamweka ndani. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kwenye nchi yetu tumekwenda kwenye uchaguzi ambao taifa limepasuka. Lipo kundi linalosema kwamba uchaguzi huu hakuna sababu ya kushiriki, sio kwa sababu lenyewe halioni umuhimu wa kufanya mabadiliko ya uongozi, kwa sababu limekata tamaa kama kura inaweza kuamua nani ni kiongozi wa nchi yao. Hiko ni kitendo kinachoonesha kwamba raia wamefika mahala wanaona kwamba wamegeuzwa watumwa kwenye taifa lao. Hawana haki tena ya kuamua nani ni diwani wao, hawana haki tena ya kuamua nani ni mbunge wao, hawana haki tena ya kuamua nani ni rais wao. Na ikumbukwe, rais, mbunge na diwani ndio watakaosimamia rasilimali za taifa. Katikati ya hali hiyo kuna tatizo kubwa la ajira kwa vijana. Vijana hawapati ajira. Vijana wanamaliza vyuo vikuu, tunaingiza kwenye soko la ajira vijana 1,000,000 kila mwaka. Ajira zinazotoka kwa mwaka ajira rasmi ni 200,000. Kwa vijana 800,000 wanapoteza ajira. Hata sekta muhimu kama ualimu, afya zina vijana wengi walio graduate wako mitaani, lakini tuna uhaba mkubwa kwenye hizo sekta, ajira hakuna. Nani anatakiwa kuajiri? Ni hawa ambao wamepewa dhamana ya kusimamia mapato na makusanyo ya serikali. Sasa unawezaje katika kipindi hiki ambacho tunazungumzia mabadiliko makubwa ya kielimu kuanzia mwaka 2005 zilipoanza shule za kata mpaka leo, na kuwa tuna idadi kubwa ya vijana ambao angalau sasa wana elimu ya kuanzia kidato cha 4 kwenda chuo kikuu. Tumeongeza idadi ya graduates kwa kiwango kikubwa sana. Tumeongeza idadi ya watu ambao uelewa wao angalau unafikia kidato cha 4, karibu zaidi ya 80% kwa sasa ya vijana katika taifa letu kiwango chao cha elimu angalau ni kuanzia kidato cha 4. Hawa ni vijana ambao wana uwezo wa kuchanganua mambo na kuhusianisha haya mambo. Leo wanapoamua kwamba hatuwezi kushiriki uchaguzi, maana hatuwezi kuamua nani diwani atakayesimamia mapato na matumizi kwenye halmashauri yetu. Hatuwezi kuchagua mbunge ambaye hatuna, maana atakuwa mwakilishi wa kwenda kupigania haki zetu na kushiriki maandalizi ya bajeti yetu. Nani atakuwa ni rais, mtu ambaye anapata dhamana? Haya ni mambo makubwa ambayo yeyote yule ambaye angeyataja angeweza kuona uhusiano wake na kile ambacho kingetokea baadaye. Lakini bahati mbaya sana, ukiondoa kutajwa kama hili chanzo, tume imebank kwenye vichocheo. Yaani hiki wanachokiita vichocheo ni yule tu ambaye ameona ametoa route kwamba maana so long tuna matatizo haya tunaweza kuandamana kama njia ya kiraia. Sasa huyu hawezi kuitwa kichocheo, kwa sababu kama hakuna mambo ya msingi yanayoweza kuwafanya watu waandamane, haiwezi kwenda. Tume inazungumzia utekaji, matukio ya ukosefu wa haki za binadamu na utekwaji, na inataja watu waliopotea zaidi ya 700 katika kipindi cha miaka 3. Hiyo ni wastani wa kila wiki watu 2 wanapotea. Sasa maana yake nini? Maana yake dhana ya watu kupotea
kutekwa na watu kuuawa imekuwa ni jambo la kawaida kwenye maisha. Unawezaje kutoona kwamba jambo hilo linaweza likaspark hasira za vijana na watu kuona kwamba sasa hawa watu tunatekwa, hawawezi kushughulikia matukio ya utekwaji, hatuna uwezo wa kubadilisha serikali. Kwa hiyo maana yake tunakwenda kwenye uchaguzi ambao tutachagua serikali ambayo haitoshughulikiwa na masuala ya utekaji. Tutachagua wawakilishi ambao hawatojihusisha na masuala ya utekaji, na kama tutakuwa na miaka 5 mingine ya kushuhudia ndugu zetu wakipotea na tusijue wapi waliko. Ujasiri wa utekaji ulifika mahala hata viongozi kama Humphrey Polepole ametekwa, yani ni balozi, amekuwa katibu mwenezi wa CCM. Ni mtu anatekwa na unajiuliza ujasiri huo unatoka wapi? Wa mtu wa namna hii unamteka na unampoteza, haonekani aliko. Na ni kama vile serikali inachukua jambo la kawaida. Yani ukiwauliza polisi wanasema tuna uchunguzi, mwenye taarifa atuletee. Najiuliza, hii ni ile polisi ambayo ina taarifa za intelijensia mara kwa mara, leo hazijui mtu kama Polepole alikuwa balozi, ametekwa, amekwenda wapi na hatima yake ikoje na matukio mengi. Unawezaje kuignore kwamba chanzo cha namna hii kinaweza kuwa ni bomu linaloweza kulipuka, hasa katika wakati ambao mtu ana realize kwamba tuna miaka 5 mingine ya utekaji? Haya ni mambo ambayo tunadhani tume iliyaacha kwa makusudi, kwa sababu kila utakapoyaangalia haya mambo unapotaka kujenga misingi ya uwajibikaji na suluhisho, lazima uone namna ambavyo yule aliyokutuma na wale walioko pale mbele yako ndio wanaopaswa kuwajibika kama wajibikaji namba moja. Kwa hiyo tume ikataja hivyo vitu na ikaruka ikaenda kubenki kwenye vichocheo, na ndio maana unakuta tume inafanya uchunguzi kwenye namna wauaji wale waliouawa walikuwa na silaha gani, walikuwa wanafanya fujo, lakini haifanyi uchunguzi nani aliua, kwa sababu anatakiwa kuripoti ambaye alikuwepo siku ile akiwa anaongoza majeshi, na yeye ndio alowaambia nileteni taarifa, na alishajenga msingi. Sasa watu wanataka kupindua nchi, aliwaeleza siku anawapa hadithi za rejea kwamba kulikuwa na watu wanataka kupindua nchi. Kwa hiyo tukafuatilie hawa watu, kulikuwa na watu, maneno aliyosema rais ndio aliyorejewa na tume. Yaani kwenye conclusion tume wamerudia yale aliyosema rais. Rais alisema kuna watu walikuwa wanafadhili, tume imekuja kusema kama kulikuwa na watu wanafadhili. Rais alisema kuna watu walikuwa wanafanya fujo, yani kulikuwa na watu wamepanga fujo, tume imekuja kusema kweli ilipangwa. Rais alisema haikuwa maandamano, tume inakuja kusema kama haikuwa maandamano. Kwa hiyo unaona ni kama ni kitu kimeandaliwa, na at the end of the day hamna fact searching. Ilikuwa ni swala la kutengeneza the way forward baada ya kufanya mambo, na anayetengeneza ni yule. Kwa hiyo hakuna conviction, hakuna kufika mahala watu wakubali kama serikali kwamba kuna mahala pamekosewa, na kuwa lazima tuchukue wajibu wa kiuongozi kuona namna gani tunavyotoka hapa kama taifa. Ndio maana sisi ukituuliza tunayaona mauaji makubwa zaidi siku za usoni kuliko hata haya yaliyopita, kwa sababu hatuoni watu ambao wana regret kile kilichotokea na wako responsible kuona kuwa wanachukua hatua zitakazofanya mambo haya yasijitokeze tena. Leo unamwambiaje polisi wa kawaida ambaye alipata order ya kuua watu na kaua na nothing happened? Unamwambiaje DSO na OCD ambaye alishiriki kwenye kutoa hizo order na watu wakauawa kwa mamia na nothing happened? Unamwambiaje RSO? Unamwambiaje RPC ambaye alishiriki kwenye mambo ya namna hii? Ani kesho inawezekanaje akaona kwamba mauaji ni jambo ambalo linaleta kitisho na linahitaji kufanyiwa uchunguzi, wakati kulikuwa na order, watu wameuawa na wanajua tumeua majumbani, watu wameuawa wakiwa kwenye shughuli zao za kawaida, na hakuna mtu ambaye amechunguza, hakuna mtu ambaye anaona kuna makosa yamefanyika. Na lazima watu wawe accountable, na kama taifa lijengee misingi imara itakayotufanya tuwe pamoja na tulikabili hili tatizo kwa uzito unaostahili. Tuje sasa katika mapendekezo. Umeanza kuzungumzia kuhusu mapendekezo yenu, nataja hatua za awali, hatua za muda mfupi na hatua za muda wa kati, hatua za muda mrefu. Tuje kwenye mapendekezo yenu sasa, ambao tuangalie au tufanulie yanamaanisha ina vipi yanaweza kushughulika na swala hili ambalo kwa kimsingi mmekuelewa makamu mwenyekiti hapo kwamba mnadhani kwamba kwa kiasi kubwa sana ukweli unaepukwa, ukweli hausemwi. Kwa hivyo mnaona msingi wa yote haya, kwa nini mnakataa kila kitu? Kwamba mlikataa tume tangu mwanzo mkiamini kwamba haitokwenda kutafuta ukweli. Imekuja ripoti yake, mmeona kwamba imeutafuta ukweli wa rangi yake, ukweli ambao inautaka yeye utafute, na hasa mnaona kwamba tunaelekea shimoni kabisa, gizani kabisa, kwenye pengine unavyosema kwa kutumia maneno yako,
mauaji mengine yanaweza kutokezea makubwa zaidi ya haya, kwa sababu kuna ukweli ambao unakwepwa. Twende katika hizi hatua ambazo tunazipendekeza, tuangalie namna gani zinaweza kutibu. Asante sana. Sisi tunapendekeza, kwanza tuna hatua za dharura, hatua ambazo immediate zinapaswa kufanyika, na tumesema kwenye hatua hizi, moja ni kuanzishwa kwa uchunguzi huru wa kimataifa chini ya Umoja wa Mataifa au SADC, ambao wenye ulinzi kamili wa mashahidi, kwamba mashahidi watakwenda kutoa taarifa na kumbuka, kwa mfano kuna taarifa kwamba wako watu walikuwa wamepelekwa majeruhi kwenye hospitali zetu, na baadaye polisi wakaenda wakachukua majeruhi wakawapeleka mortuary au wakawatia kwenye malori yaliyokusanya maiti na wakawapeleka kusikojulikana. Ziko taarifa juu ya watu ambao wamezikwa kwenye makaburi ya halaiki na ndugu zao hawawaoni hao watu mpaka leo. Sasa ushahidi wa namna hii hauwezi kutolewa kwa tume ambayo haina hakika ya kumlinda shahidi. Yaani hakuna daktari ambaye au muuguzi ambaye anaweza kwenda kutoa ushahidi wa jambo la namna hii kwa tume ambayo inaenda kuripoti kwa polisi wale. Yaani tume ambayo haiwezi kumhakikishia ulinzi. Na kwa sisi tunaona ndio sababu tume ilianza kwa kuwahoji watu hadharani, lakini baadaye tume ikaanza kuwahoji watu nyuma ya pazia, kimya. Kwa sababu wakati wanawahoji hadharani kulikuwa kuna signal, yani kile kilichokuwa kinasemwa kilikuwa kinaonekana. Ulikuwa unaanza kuona baadhi ya mashahidi wanavyoonyesha kwamba ndugu zao waliochanganywa, ndugu zao majeruhi pamoja na maiti. Tuliwahi kuona baadhi ya mashahidi wakitoa huo ushahidi. Kwa kile kilichokuwa kinasemwa kilikuwa kinaanza kuwa revealed. Lakini baadaye mambo haya yakawa kimya na tume ikaamua kuja kutuambia kile ambacho wao wamekutana nacho. Kwa hiyo tunahitaji hilo jambo lifanyike ili ukweli, sisi tunaamini kwamba kama ukweli haujulikani hakutakuwa na misingi imara ya uwajibikaji. Kama ukweli haujulikani hatochukua hatua zinazoweza kudhibiti jambo hili lisitokee tena. Kwa hiyo lazima tuwe na kama hatua ya kwanza. Na tumesema, kwa nini tumesema hivi? Tumejenga hoja kwamba ni jambo la kawaida na tunataka jumuiya hizi jumuiya ni za Tanzania ni mwanachama. Kwa hiyo si ajabu kwetu kuomba kutaka jumuiya hizi shiriki kwenye jambo hili. Lakini pia tumesema kuachiwa huru kwa watu wote ambao wanashikiliwa kutokana na makosa na jeshi la polisi au wale wenye kesi ambazo ni za kisiasa. Na tumetaja specific kuachiwa kwa mwenyekiti wa Chadema ndugu Tundu Antipas Lissu, kwa sababu kwa vyovyote vile unapokamata viongozi wa kisiasa na ukiwa huna sababu isipokuwa sababu za kisiasa, unaleta mpasuko kwenye jamii. Katika kipindi hiki ambacho unadhani kumetokea mauaji, jamii imegawanyika, unawezaje kuendelea kupata ujasiri wa kuwashikilia bado viongozi wa kisiasa ambao wangeweza kuwa wasaidizi wako kwenye kutafuta suluhisho, kukupa taarifa sahihi na kupa mapendekezo halisi yanayoreflect hisia za umma, ili mkichukua hatua mchukue hatua ambazo kweli zitakuwa zinatibu majeraha. Huwezi kuendelea kuwashikilia hawa na ukasema kwamba mambo yanaweza yakarudi kwenye hatua ya kawaida. Lakini jambo jingine tulisema ni kuanzishwa kwa mpango wa kitaifa wa kusaidia waathirika wote, kwa maana ya kusaidiwa kifedha, matibabu, kisaikolojia na kisheria. Haya ni mambo ambayo tunadhani ni muhimu kwa sababu waathirika ni wengi. Sisi tumezunguka na ni vile sisi tujaunda tume, lakini tunazo findings na tumesema kwamba kama ingekuwa ni jumuiya ya kimataifa tungezileta. Kwa mfano naweza kukupa mfano mdogo tu kwamba sisi tulitembelea maeneo kama Tunduma. Tulipofika Tunduma tumekutana na matukio ya ajabu sana. Tumekutana na watu ambao wamelipwa fedha ili waende kusema mbele ya tume kwamba ndugu zao walikufa kwa pressure. Tumekutana na watu ambao wana matundu ya risasi, wamepewa fedha ili waende kwenye tume wakatoe taarifa kwamba wameanguka kwenye miti. Tuna diwani wetu anaitwa Dafroza ambaye alikuwa mgombea wakati ya Sirali kule Tarime vijijini. Yeye alishinda, hakutangazwa. Wafuasi wake wakareact, wakakamatwa. Walipokamatwa yeye akaenda siku ya pili kufuatilia dhamana, wakamkamata na yeye. Walipomkamata akawasiliana kupitia simu ya OCD, akawasiliana na mwenyekiti wetu wa mkoa ndugu Charles Mwera, na wakamueleza hali halisi ilivyo na kwamba amezuiwa. Charles Mwera akamuomba OCD amwachie kwa sababu OCD alikuwa ni mwanamke, kwa sababu ni mwanamke mwenzako na ni kiongozi, basi mpe dhamana, kesho atarudi.
OCD anamwambia kwamba hapana, nikitoa dhamana itakuwa sieleweki kwa sababu kuna kamati maalumu imeitwa. Kamati hii itakuja kumhoji yeye kesho. Nikimuacha kabla hiyo kamati, tume maalumu hiyo ya kuja kumhoji haijafika, itaonekana mimi nimekula njama. Kwa hiyo baada tu ya kuhojiwa mimi nitampa dhamana. Hiyo kamati imekuja kesho yake, wamemuua. Taarifa ya baadaye OCD anatuambia mtu wenu amekufa wakati wa mahojiano. Tulipoanza kufuatilia wakasema hawataki siasa, na ndugu wakawa wanatishwa kwamba wasijihusishe na siasa, watakosa maiti ya ndugu yao. Lakini baadaye wakakabidhi maiti. Tumekutana na mama yake mzazi. Mama yake mzazi amekuta maiti ya binti yake imetobolewa macho, imenyofolewa macho. Mbavu zake za kulia na kushoto zimesiganishwa. Miguu yake miwili imevunjwa. Mahojiano ya namna gani haya? Matendo ya kikatili na ya kishenzi ambayo of course yalikuja sasa. Who is going to reveal this? Nani anakwenda kufuata kujenga misingi ambayo itakuja kuhakikisha kwamba kila aliyofanya ukatili wa namna hii atawajibika? Tunahitaji tume ambayo haya mambo yatawekwa wazi na tutajenga misingi ambayo ni imara ili tuweze kutoka hapa kwenda mbele. Na vinginevyo tutajikuta taifa hili kwa tunahitaji waathirika wote waweze kusaidiwa, lakini pia kuchukuliwa hatua na kuwajibishwa wale wote ambao wamechangia yaliyotokea Oktoba 2025. Na sisi tulisema kwamba hata ukirejea ripoti ya tume yenyewe unajiuliza, kwa mfano, mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa anabaki vipi? Inspector General wa polisi IGP anabakije ofisini? CDF anabakije ofisini? Hawa wameshindwa kutimiza wajibu wao wa ulinzi kwenye taifa. Na haya ni maelezo ya Jaji Chande mwenyewe. Kwa hiyo ili tufeel hata kuonesha kwamba angalau unaguswa, rais alipaswa kuwaondoa hawa au wajiondoe mapema kabisa. Angalau kusignal kwamba ni jambo linalokuumiza. Lakini ukitazama saikolojia ya wale waliopokea taarifa na rais aliyeipokea na maeneo ambayo wanasema wanakwenda kuyafanyia kazi, wanataka waunde tume ya jinai ikahoji wale waliochochea fujo. Ndio signal wanayoitoa. Haiendi kuhoji wauaji. Mpaka sasa hivi serikali tume yake imemaliza miezi 5, haijaje na taarifa nani aliua na kama kulikuwa na mapungufu gani kwenye kuzuia hizo ghasia ambazo wanaziita ni ghasia. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana watu hawa, lakini wakuu wa mikoa kwenye mikoa ile 11 tumeitaja wanapaswa kuwajibishwa. Haya ni maeneo ambayo tunadhani kwa dharura sana inatakiwa yachukuliwe hatua, angalau kusignal kwa public kwamba jambo hili limetuumiza, lina akisi aina ya ukubwa msiba uliotokea na namna ambavyo linasababisha huzuni katika taifa letu. Hili ni jambo ambalo litakuwa lina maana kubwa sana. Tumelipendekeza kwamba hata kuwe na mnara wa kumbukumbu kwa watu waliouawa tarehe 29. Sasa itakuwa ni kumbukumbu ya watu waliouawa huku tukiwa hatujui nani aliwaua. Sasa maana yake tutasubiri mnara mpya. Kwa sababu kama hatumjui aliowaua, tutawezaje kudhibiti wasiuawe tena? Haya ni mambo ambayo unategemea katika hali ya kawaida tu, busara ya kawaida ilikutaka mambo haya yawekwe wazi, angalau mtu wa kawaida aone kwamba kuna hatua madhubuti ambazo zinaweza kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba wale walioshiriki kwenye mauaji wamepata pinch ya kile ambacho wamekifanya na baadaye mambo hayatoweza. Lakini pia tumesema kuanza mara moja kwa mchakato wa katiba mpya kwa kuzingatia hatua zifuatazo. Tulisema kwamba kwanza kufanywa marekebisho ya sheria ya mapitio ya katiba na kura ya maoni, kisha kuitishwa mkutano wa kitaifa wa wadau wote. Tulikuwa na sheria ya kura ya maoni ambayo ilipitwa na wakati, inahitaji kufanyika hiyo sheria iitwe tena, ipelekwe bungeni na wadau waipitie ili tuwe na sheria ambayo inaongoza huo mchakato na itengeneze ratiba, kwa sababu kinachoonekana kwa sasa swala la katiba mpya linazungumzwa lakini huoni likipewa matairi. Bunge la bajeti linapita, huoni kama Wizara ya Katiba au ofisi ya Waziri Mkuu ikiwa na mpango wowote wa katiba mpya. Sasa tunahitaji kuwa na sheria ambayo itatoa guidelines ili isiwe ni jambo linalotajwa tu. Sababu vinginevyo tutakuwa na katiba ambayo kama ya sasa isiyojenga misingi ya uwajibikaji. Katiba ambayo itakuwa inaendelea kulinda hata wale watu ambao wanakiuka haki za binadamu. Lakini jambo la pili ni kujenga muafaka wa kitaifa juu ya masuala ya msingi masuala ya msingi ambayo yalitofautisha huko nyuma. Nakumbuka bunge la katiba lilikwama kwa sababu ya mambo basic. Swala la muundo wa muungano,
hili ni jambo ambalo linapaswa kujadiliwa na kupatikana mwafaka wake, kwa sababu kulikuwa na tume ya Jaji Warioba alihoji wananchi na kulikuwa na maoni ya wananchi, na ndio rasimu ya Jaji Warioba ilikuja na hiyo, lakini ilipokwenda kwenye bunge la katiba hayo mambo yakawa yanabadilishwa. Kwa ni jambo ambalo lazima mpate mwafaka wa kitaifa juu ya muundo wa muungano kabla hamjaenda kwenye hatua inayofuata. Lakini mamlaka ya rais katika nchi hii ni makubwa sana, na tumekuwa tukieleza mara zote kwamba sisi Tanzania tuna rais ambaye ana mamlaka yake ni mamlaka ya kikoloni, kwa maana ni mamlaka ambayo alikuwa nayo Malkia wa Uingereza, mamlaka ambayo alikuwa nayo gavana wa Uingereza. Mwaka 1962 tulipata katiba sisi ya uhuru, independent constitution, ambayo ilikuwa ni act ya Muingereza mwaka 61. Katiba ile iliweka misingi mizuri ya mgawanyo wa madaraka kati ya ngazi moja na ngazi nyingine. Mwaka 1962 tulipata Republic Constitution. Hii Republic Constitution ilikusanya mamlaka yote ya Muingereza, ilikusanya mamlaka yote ya governor, ikayapeleka kwa rais, bila kujali kwamba Malkia wa Uingereza hakuwa mtawala wa hapa, kwa alihitaji nguvu kubwa za kudhibiti upinzani dhidi yake, kudhibiti raia wa kawaida, kwa sababu ni mazingira ni ya kikoloni, bila kujali kwamba gavana wa Uingereza hapa Tanganyika hakuwa ni raia wa hapa. Kwa alihitaji kuwa na mamlaka ambayo angeweza kuwalazimisha raia kumtii na kutoamua hatima yake, lakini haya yote yakapelekwa kwa rais. Na ukitazama katiba yetu hata ilipofika mwaka 60 na ile iliyoitwa kwa sababu baadaye tulikuwa na katiba ya mpito mwaka 64 mwaka 65 mpaka tukafika mwaka 77, ni katiba ambayo ni kama imechukua misingi ile tu. Yaani hatuna mabadiliko hasa. Na mwaka 77 wote tunakumbuka kwamba ilikuwa ni kamati iliongozwa na Sheikh Kombo, na kamati ile ya kuunganisha ASP na TANU ndio ilibadilika ikawa ndio kamati ya kutengeneza katiba, na ikakusanya tu yale yote kama vile ilivyokuwa katiba ya Tanganyika. In fact ikaja kuwa ndio katiba ya muungano, ukiondoa maeneo machache ambayo yalitajwa kama muungano. Ikabaki tuna rais yule ambaye ana mamlaka ya kikoloni, mamlaka ya malkia, mamlaka ya governor, na hiyo imetufanya tuwe na rais ambaye ahojiki, tuwe na rais ambaye utashi wake unaamua hatima ya taifa. Hakuna mandate, na nyakati kadhaa marais wamewahi kuonesha hili. Mwalimu Nyerere mwaka 1968 aliwahi kusema kwamba kwa mujibu wa katiba hii, mimi naweza nikamchagua mke wangu kuwa waziri, ninaweza kumchagua dada yangu kuwa katibu mkuu wa wizara, na nikamchagua mtoto wangu kuwa mkuu wa mkoa, na kwa mujibu wa hii katiba hakuna mahali popote ambapo naweza kuhojiwa. Lakini Mwalimu mwaka ule akasema lakini Watanganyika, Watanzania hawatokubali. Lakini maana yake ni mandate ambayo anayo. Na hapa wakati wa Rais Magufuli alipoingia madarakani, aliwahi kuulizwa na mwandishi wa habari Pasco Mayala, wakati Rais Magufuli alipoonekana kuingilia mihimili mingine ya dola, kuingilia muhimili wa mahakama na kuingilia muhimili wa bunge. Alipoulizwa na Pasco Mayala mandate ipi anayoitumia kufanya maamuzi juu ya mambo ambayo yako bungeni au masuala ya kimahakama, hoja yake ilikuwa rahisi tu, akasema pamoja na kwamba mihimili hii mitatu inaonekana huku juu inafanana, muhimili ule wa serikali ambao yeye ndio anauongoza msingi wake ni mkubwa sana, kiasi ambacho mihimili yote hii miwili inamtegemea yeye. Na ilikuwa wazi wakati ule, ilikuwa bunge linafanya kazi kwa utashi wa rais, mahakama inafanya kazi kwa utashi wa rais. Aliwahi kudhibitisha Rostam Aziz wakati ule wa mambo ya DP World kwamba hakuna mwekezaji ambaye anaweza kukubali mahakama hizi za kisutu ambazo waziri anaweza akapiga simu tu na kesi ikaendeshwa kwa mujibu anavyotaka waziri. Hizi ndio mahakama zetu, na ndio kitu ambacho kimejitokeza. Kwa hiyo tunahitaji mamlaka ya rais. Ni jambo ambalo lazima lijadiliwe, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vilikwamisha mchakato wa katiba wakati wa bunge la katiba ni mamlaka ya rais. Wako wagombea urais wa Chama cha Mapinduzi ambao waliona kwamba wakikubali mabadiliko yale ya kikatiba watakuwa ni marais wasiokuwa na mamlaka makubwa. Na kwa sababu dhana ya urais kwenye taifa letu imekuwa ni dhana inayoruhusu masuala ya ufisadi na masuala mengine, kwa hiyo watu wamekuwa wakitumia kumisha. Kwa hiyo inakuwa ni swala la kujiuliza kwamba nyinyi mmeshakula wakati wenu, kwa nini wakati unapokuja wa kwetu nataka sisi tusile kwa nguvu ile? Hili ni jambo ambalo lazima lijadiliwe kwa umakini, na tuone namna ambavyo mamlaka ya rais yanadhibitiwa ili kuwe na balance of power na tuendeshe nchi yetu kwa misingi
badala ya utashi wa mtu mmoja ambaye anapata mandate wakati fulani kuwa ndio rais wetu, na baada ya hapo yeye ndo anaamua hatima ya kila jambo kwenye taifa letu. Lakini pia tulisema ni lazima mgawanyo wa madaraka uangaliwe na mfumo wa uchaguzi. Tumeona mfumo wa uchaguzi ulivyo katika nchi yetu na hali ilivyokuwa mbaya na umesababishia madhara makubwa sana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima tujadiliane, kwa sababu inavyoonekana mnaweza mkasema mnataka tume huru, wenzenu kumbe wakaenda tu kuchukua msamiati wa kwamba ni tume huru, wakaja wakachukua tume ile ile wakaita ni tume huru ya uchaguzi. Alafu akawaambia kwa sababu imeitwa tume huru ya uchaguzi, hii ndio tume huru mliokuwa mnaitaka. Na haya ni mambo tangible, mambo ambayo yamekatisha tamaa wananchi na yametajwa kama ni moja kati ya vyanzo vilivyofanya wananchi waandamane na wapate hasira tarehe 29 Oktoba. Na ni jambo ambalo kama alitafuti suluhisho bado litakuja kuleta tatizo miaka kadhaa hapa mbele. Kwa hiyo ni mambo, lakini pia kuunda tume ya wataalamu kwa maana ya team of experts ambao wataweza consolidate maoni ya rasimu ya katiba ambayo ilipendekezwa, rasimu ya Jaji Warioba, na haya maoni ambayo yamepatikana kwenye mkutano ule wa wadau, ili kuweza sasa kuwa na rasimu au pendekezo la katiba ambayo linapaswa kuwasilishwa na baadaye kwenda kufanyiwa kura ya maoni, ili wananchi waamue aina gani ya taifa wanalitaka kwa kuipigia kura na kujenga misingi ya taifa ambayo itatutoa hapa tulipo na kwenda mbele. Lakini tumetaja pia hatua za muda wa kati, ambapo kwenye hatua za muda wa kati tumesema kwanza kunatakiwa kuondoa siasa ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama, TIS, polisi na taasisi zote za usalama ambazo ziondolewe kwenye shughuli za kisiasa. Hali ilivyo sasa hivi ni kwamba uendeshaji wa uchaguzi kwenye nchi yetu, uendeshaji wa shughuli za kisiasa uko monitored na vyombo vya ulinzi na usalama. Kile tunachokiita securocratic governance ndio kinachotokea Tanzania, kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinaamua hatima ya taifa hili. Na iko mbaya sana kwa sababu sio tu kwenye chaguzi hizi ambapo vyombo vyote vinashiriki, hata ndani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani TIS sasa hivi ndio wanaoamua nani wagombea wa ubunge. Ndio wanaoamua ndani ya wagombea wa ubunge ndani ya CCM, ndio wanaoamua nani mgombea wa urais. Lakini pia baada ya hapo wanakuja kusimamia. Kwa unapokwenda kwenye kugombea hizi nafasi za udiwani, wakilishi, ubunge, nafasi ambazo zinaamuliwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kama hivi havijaondolewa, tatizo litaendelea kuwa nalo kubwa sana. Havitofanya kazi kwa weledi na vitapasuka kwa mujibu wa mielekeo ya kisiasa. Na mwisho wa siku nchi itaingia kwenye mgogoro mkubwa sana, kwa sababu leo tatizo sisi tunaonekana kama waathirika namba moja wapinzani. Lakini maana yake nini? Maana yake ni kwamba yule ambaye anataka kugombea urais kupitia CCM na anajipanga, lazima ajipange na IGP wake, lazima ajipange na mkuu wake wa idara ya usalama wa taifa, lazima ajipange na mkuu wake wa majeshi, kwa sababu ya influence ya hivyo vyombo kwenye kuamua kama atakuwa mgombea au sio mgombea. Kwa hiyo makundi tunayoyaona kwenye makundi ya wagombea urais, tutaanza kuyaona pia kwenye makundi ya vyombo vya ulinzi na usalama. Na mwisho wa siku taifa hili litapoteza kabisa uelekeo wake. Na hili ni jambo baya kabisa ambalo linapaswa kuondolewa mara moja. Lakini kuvunjwa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya sasa na kutungwa kwa sheria mpya ya uchaguzi yenye uwazi na ushirikishwaji. Hatua hii inahitaji kutungwa kwa sheria mpya ya uchaguzi inayokifanya chombo hicho kuwa huru. Sheria ya sasa ya uchaguzi ambayo tume ya Jaji Chande inataka tu utekelezwaji wa yale yaliyomo kwenye sheria ya uchaguzi ambayo hayakutekelezwa kwenye uchaguzi uliopita. Sisi tunasema kwamba sheria ile haitoshelezi, haikidhi matakwa ya kuwa na tume huru ya uchaguzi. Tunataka kuwepo kwa sheria ambayo ikiunda chombo kinachoitwa huru, kweli kitakuwa uhuru wake au hojiki. Kwa hivi namna mambo yalivyo sasa ni jambo ambalo aliwezi kutupatia suluhisho. Lakini pia tumesema lazima kufanyiwe kazi kwa mapendekezo ya tume ya Jaji Francis Nyalali, hasa kwa kufutwa sheria 40 ambazo Jaji Francis Nyalali aliziainisha kama sheria kandamizi. Ikumbuke wakati tunakwenda kwenye mfumo wa vyama vingi, kulikuwa na jitihada za kujaribu kupitia mfumo wetu wa sheria kama unaweza ukasustain, ukabeba vuguvugu na joto la hali ya kisiasa ya vyama vingi. Na Jaji Francis Nyalali alikuja na mapendekezo ya sheria 40 ambazo sasa hizi sheria kandamizi zinapaswa kutolewa. Na miongoni mwa sheria kuna sheria za retention. Mkuu wa mkoa wa wilaya anaweza akakuweka tu ndani leo ndani ya saa 48,
na mambo mengi ambayo yalikuwa yameelezwa ambayo ni kinyume kabisa na haki za binadamu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunadhani ni muhimu yafanyiwe kazi. Lakini hatua ya muda mrefu ambayo ACT Wazalendo tunaipendekeza ni kuondolewa kwa watumishi wa umma kwenye shughuli za kisiasa. Watumishi wa umma duniani kote wanapaswa kuwa neutral. Ndio injini ya kuendesha nchi. Hapa Tanzania katiba inaweka wazi kwamba mtumishi wa umma hapaswi kujihusisha na masuala ya kisiasa. Lakini kwa hali ilivyo sasa ni kinyume kabisa. Hapa Tanzania sasa hivi tunao umoja wa makada wa walimu wa Chama cha Mapinduzi. Yaani waajiriwa ni walimu, ni watumishi wa umma ambao ndio wanasimamia uchaguzi. Wana umoja wa makada wa Chama cha Mapinduzi ambao unatambulika na Chama cha Mapinduzi. Kwa maana yake ni kwamba utumishi wa umma umegeuzwa kuwa ni moja kati ya matawi ya chama. Matokeo yake ni nini? Weledi umepotea. Utumishi wa umma kote duniani wangeweza kusaidia sana kwenye mambo ambayo yanahitaji tu utaalamu bila utashi wa kisiasa. Hata kwenye masuala ya uchaguzi. Nchi nyingi duniani watumishi wa umma wamekuwa wakisimamia uchaguzi. Hapa Tanzania status tulionayo tunakataa hata watumishi wa umma kusimamia uchaguzi. Kwa nini? Kwa sababu watumishi wa umma wameshindwa kumaintain neutrality yao. Watumishi wa umma leo wamekuwa ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida akimuona mwalimu kwenye chumba cha kupigia kura, anamuona kada wa Chama cha Mapinduzi. Mwananchi akimuona mtumishi wa afya kwenye chumba cha kupigia kura, anamuona kada wa Chama cha Mapinduzi. Na hasa ilivyo, kila mtumishi wa umma ujihisi anao wajibu wa kuwa ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Jambo ambalo linaua kabisa weledi na linafanya nchi ipoteze misingi yake. Sisi tunafahamu misingi ya utumishi wa umma inataka hata pale nchi ikipinduliwa mathalan, watumishi wa umma waendelee kufanya kazi zao, ili mkisharejesha utawala wa kiraia bado taifa lionekane linatoka hapo linakwenda mbele. Hapa leo watumishi wa umma wamekuwa ni makada. Ndio maana kadiri ambavyo hali inakuwa hivyo, ufisadi unaendelea kuwa mkubwa sana. Ukisoma ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, idadi ya fedha zinazoibiwa na hujuma zinazofanyika kwenye miradi inaongezeka kila mwaka. Na upo uhusiano. Katika ripoti iliyopita trilioni 7 zimepotea. CAG ameonyesha kwamba kumekuwa amejenga hoja kwenye fedha trilioni 7 ambazo zimepotea kwa kuibiwa moja kwa moja, kutosimamiwa vizuri, kuingia hasara kwa sababu ya udhaifu kwenye usimamizi. Na hakuna anayewajibika. Trilioni 7 ni 2/3 ya fedha za mishahara ambazo tumelipa wafanyakazi. Wafanyakazi wamelipwa trilioni 10 katika mwaka wa fedha. Kwa hatuna uwezo wa kuajiri wafanyakazi. Trilioni 10 ndio zimelipa mishahara kwa mwaka mmoja. Trilioni 7 zimeibiwa. Trilioni 7 ni nusu ya fedha za bajeti ambazo zilitengwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Sasa bajeti ilikuwa imetenga trilioni 15. Trilioni 7 na zimepatikana trilioni 14. Trilioni 7 zimeibiwa. Kwa hiyo ni nusu ya fedha za miradi ya maendeleo. Sasa lakini hakuna uwajibikaji. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini watu hawajibishwi? Watu hawajibishwi kwa sababu watumishi wa umma ndio waliotumika kwenda kuiba kura. Wameiba kura ili tupate wabunge, tupate mawaziri, tupate rais. Rais gani anayekuwa na hiyo moral authority ya kwenda kumwajibisha yule ambaye aliiba kura ndio yakawa rais? Waziri gani ambaye anaweza kuwa na moral authority ya kusimama imara kukabiliana na watumishi wa umma kwa sababu waliiba? Lakini kama hawa watu wanafika mahala wanawatumia watumishi wa umma kwenda kuiba kura, ni kwa namna gani watumishi wa umma hawawatizami kwamba hawa viongozi ni wezi wenzetu? Kwa hiyo wakati wa kufanya uwizi wakawashirikisha, na matokeo yake hakuna mtu anayeweza kumwajibisha mwenzake. Taifa linakabiliwa na tatizo kubwa sana. Unapowafanya watumishi wa umma leo, matokeo yake ni nini? Matokeo yake leo hata viwanda vyetu vya kutengeneza watumishi wa umma vinapoteza weledi wake. Nenda kaangalie hali ya vyuo vikuu vyetu. Vyuo vikuu vyetu hapa nchini vilikuwa ndio sehemu ya mijadala mikubwa ya kitaifa inayojadili policy na hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali na kutoa challenge. Na mara kadhaa umekuwa ukishuhudia misuguano kati ya wanafunzi wa vyuo vikuu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwalimu Nyerere alifanya hivyo mpaka kaenda kuwapiga bakora kina Samuel Sita pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini wale ambao walikwenda mpaka kuadhibu baadaye ndio wakawa viongozi wa taifa letu. Alipokuja Rais Mwinyi, unafahamu,
haikuwa na mambo mengi pamoja na mambo ya dhihaka, lakini kulikuwa na hiyo challenge ilikuwa inapatikana vyuo vikuu, ndio ilikuwa inaonekana eneo ambalo linaweza kufanya analysis mpaka chuo kikuu kikafungwa. Amekuja Rais Mkapa, hali ilikuwa hivyo hivyo. Kwa mara nyingi, mara kadhaa ukienda Nkrumah Hall, mijadala mikubwa, wanafunzi wanakuwepo, mijadala mikubwa ya kitaifa, na hivyo hivyo alivyokuja Rais Kikwete. Wengi wa wale wanafunzi waliokuwa wanatoa hizo changamoto wakiwa vyuo vikuu ndio leo akina Patrobas Katambi, wengi akina Halima Mdee na akina Zito ambao waliibuliwa kutoka vyuo vikuu. Hawa wakaja kuwa viongozi wetu. Leo vyuo vikuu hakuna mijadala tena. Hauoni vijana ambao wanajadili masuala ya kitaifa. Hauoni think tank ya taifa ambayo inakwenda kuingia kwenye utumishi wa umma ili sasa tuone nchi yetu inatoka hapa ilipo tunakwenda mbele. Haya ni madhara ya kufanya utumishi wa umma kuwa sio injini ya uendeshaji wa nchi yetu, badala yake kuwa ni watumwa wa wanasiasa. Jambo hili linapoteza weledi na hatuwezi kutoka hapa tulipo kama tutaliacha liendelee kuwa ni sehemu ya uendeshaji wa nchi yetu. Asante makamu mwenyekiti. Umezungumza muda mrefu na ufafanuzi wa kile ambacho mmekiamua kwenye kamati kuu kuhusu ripoti hii. Hitimisho ambalo mmelitoa linatoa changamoto kwamba kwa wengi au tuseme kwa rais ambaye aliteua tume hii na ambaye alizungumza baada ya kupokea ripoti yake kama kwamba ni mwanzo sasa kuelekea katika maridhiano. Kwa nyinyi hapana, si mwanzo wa kuelekea maridhiano. Ni mwanzo wa Tanzania kuamua kwamba aidha badala ya kuleta maridhiano, tume hii mnadhani kwamba imeleta mkanganyiko zaidi, na kwa hivyo mnadhani Tanzania ipo katika njia panda ama kuamua kutafuta ukweli sasa na uwajibikaji au kurudi katika ukandamizaji, na kwa hivyo kama tunataka mwanzoni kurudia yale au zaidi ya yale ambayo yalitokezea kusababisha tume hii kuundwa. Nataka kidogo ufafanuzi katika hitimisho hili tufungie mazungumzo yetu. Ni kwamba kwa hivyo, je, mnaona kwamba njia ya maridhiano imeshafungwa kabisa na kile ambacho kimefanywa na tume hii? Najua kwamba nyinyi ACT Wazalendo upande wa Zanzibar mnazungumza na serikali, mnazungumza na upande wa CCM kutafuta namna ya kujenga upya imani ambayo imeshavunjika, lakini nauliza kwamba je, kwa upande hasa upande wa bara, na kusudia kwamba mnaona kwamba tume hii imefunga kabisa mlango wa maridhiano, au angalau kwa dalili ambayo mnaiona au mnaitaka iwepo ya kuelekea kwenye maridhiano? Sisi tunaona kwamba tume hii imeufunga mlango wa maridhiano ya kweli, kwa sababu inaficha masuala muhimu, na maridhiano ni mjadala wa masuala ya haki, masuala ya ukweli. Hauwezi ukajenga taarifa ya namna hii ikawa ndio msingi wa kwenda kuridhiana. Maridhiano ni jambo muhimu, na ndio maana sisi tunataka lazima kuwe na tume huru itakayojadili, itakayojua nini hasa kilichotokea, na mkishakuwa mna hiyo mnaweza kwenda mbele. Kwa sisi tunaona kwamba maridhiano ni matokeo ya ukweli, haki na uwajibikaji. Yeyote yule ambaye anajaribu kuficha ukweli hawezi kuzungumzia chochote kuhusu haki, hawezi kuleta uwajibikaji wa kweli. Na mambo haya matatu yanapokuwa hayapo, huwezi kuleta maridhiano yenye tija. Unaweza ukawa unataka kwa namna fulani ufunike kombe mwanaharamu apite, lakini sio kutatua tatizo la msingi. Na sisi tumesema kama rais alikuwa anamaanisha aliposema never again, basi ni lazima tuone tunajenga msingi ambao utafanya kwamba jambo hili halitokei tena. Na msingi huu lazima ujengwe kwenye misingi ya ukweli, haki na uwajibikaji. Naam, asante sana kabisa makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo upande wa Tanzania Bara, Bwana Isaac Mchinjita, kwa kupata wasaa wa kuwa nasi hapa kwenye Gumzo la Ghassani hivi leo kuchambua tamko la chama chako ambalo limetolewa baada ya kukaa kikao cha kamati kuu maalum kuzungumzia kuhusu ripoti ya Jaji Chande kuhusu yaliyojiri Oktoba 29. Asante sana. Asante sana na kushukuru sana. Asante pia mtazamaji wangu, basi endelea kuwa nasi hapa, endelea kuwa sehemu ya mazungumzo yetu kwa kuangalia na kushare na kuweka comment zako, ni maoni yako, na pia kwa jumuisha wengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.